Cha msingi nadhani tunawakosoa kama team na tunapata support nzuri sana kutoka kwa management na inatupatia motisha sana. That's why na tuko encouraged, tunaji express freely kwa uwanja. Yes. Tumekuwa nao muda mrefu pia baada window kufunguliwa, tumekuwa nao tukitrain nao na ni watu wanaelewa hii team. So kumekuwa na uwepesi ile ya kuingiana. Ndio kwa sababu unaona wameingia kwa system tayari na wanacheza vizuri ya. Yeah, baada last match weekend tulirudi kwa drawing board tuka train sessions zile ambazo zinazofanya ma midfielder wakuwe mobile off the ball na on the ball at least, yani on the ball off the ball at least wakuwe very fast katika transition. Nadhani tumewakia so hard kwa hizi siku mbili tatu zimepita. Ndogo. Muda.